Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Mungu wa mbinguni, tumelisikia neno lako Bwana, umeahidi kwamba unatuma malaika mbele yetu ili atuweze kutuongoza kila njia. Baba, nashika mateka kila maroho na kila miungu, kila madhabahu na kila maagano ambayo iko kinyume cha watu wako. Naangusha kila ngome na kila maagano yaliyofanywa kinyume cha maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya Kenya yote, Afrika yote, nchi zote ambazo Bwana Mungu wa mbinguni, mahali ambapo kuna mateso, ukawaachilie amani. Na kushukuru Mungu kwa sababu umesikia na umetenda. Naomba Bwana hata wale walio wagonjwa, hata wale walio na mateso, wale waliopoteza marafiki wao, Mungu ukawaachilie nguvu ya uponyaji kwa ajili ya maisha yao. Asante Mtakatifu. Kuna wale ambao hawajapatikana, Mungu aliyebebwa na maji, Bwana ukafanye njia ili Mungu wa rehema ukatukuzwe. Ninakuinua kwa sababu umesikia, katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.